Mpenzi mtazamaji wa filamu ya Sultana, katika nazidi kupasha. Iwapo ni tarehe 21 kwenye kipindi ya Sultana, tunamuona JJ akiitikia wito wake babake na kurudi nyumbani. Tunamuona JJ akiandamana na Bi Sultana na Meja anaweza kuwapokelea kwa mikono yote miwili. Hili si jambo la kawaida la Meja kufanya, na hili linaweza kuwaacha akina Sada huwa na biashara kwenye mshangao mwingi sana. Na kushangaa na kujiuliza, Meja kuna plan gani za mtoto wa mtu jameni? Naye Buya hana bahati leo, kwa maana tunaona auctioneers wakija kuiteka ile mali yake ili wakaweze kuiuza kurecover pesa ya benki. Lakini kwa hasira anaweza kuwafukuza pale na kuambia kwamba haliweza kuongea na manager wa benki na hawafai kuwa wamekuja kuchukua mali yake bila kumtaarifu. Kumbe mtazamaji, dida si mjamzito. Hii ilikuwa ni plani tu ya mamake kuleta hii taarifa ya kuwa ni mjamzito ili aweze kupata pesa kutoka kwa familia ya Meja. Dida hataki mipango ya mamake ya kudanganya watu kwamba ni mjamzito ili aweze kupata pesa. Lakini mamake anazidi kumshawishi kwamba hilo tu ndilo option yenye liko ili aweze kumwokoa babake na kuzuia familia yake isipatwe na haibu. Naye kaka amekuja nyumbani kwa Meja kufanya kazi, na anapomuona Sultana kiketi mle sembleni anaweza kuanza kujiuliza maswali mingi sana. Kwa nini Sultana ameweza kuja huku na kuna nini na nini kitatokea? Kule nyumbani kwa Bisalama tunamuona akiweza kulazwa hapo nje kwa varanda huku zua akisafisha vyombo. Maneno na babu wanapokuja pale nyumbani kwa Bisalama kumjulia hali na kuuliza akina Sultana wako wapi, Bizu anaweza kuambia kwamba aliweza kuondoka na kwenda kule kwa kina Meja. Maneno na babu kwa mshangao anaanza baki kinywa wazi na kushangaa ni vipi Sultana aliweza kuchukua hatua hiyo. Maneno anaweza kumpigia simu mwenzele na kumwambia kwamba aende angalie hali ni gani kwa Meja.